pili au kutoweka Jumamosi, wewe utanihukumu ukiwa nani? Umetumwa na nani? Nguvu ya moto iko wapi? Bwana apewe sifa. Mimi nitamwamini Paulo aliandika Biblia. Hauwezi kuielewa kuliko yeye. Alienda mbingu ya tatu, wewe hujaenda mbingu yoyote. Wewe umesoma chuo cha mwanadamu hapa duniani, ulifunzwa na mwalimu pengine alikuwa anavuta sigara jana ndio akakuwa akakufunza neno la Mungu. Ataelewa Mungu kuliko Paulo alienda mbingu ya tatu? Hata hiyo sheria Paulo anasema katika Filipi ya kwamba yeye alikuwa mfarisayo wa mafarisayo kulingana na Torah, sheria ya Musa hana lawama, hana lawama kwa sheria ya Musa. Bwana apewe sifa. Naamini ya kwamba mpendwa, Sabato sio Jumamosi. Usihangaike na siku na usihukumu kwa sababu ya wiki Jumamosi. Sabato sio Jumapili. Usihangaike na siku ati mtu ameenda kufanya kazi Jumapili. Hapana, Sabato ni wewe uwe na raha. Na unaipataje? Mwendee Yesu kwa mwaliko wake. Njoo kwangu unaelemea na mzigo wa wasiwasi, mzigo wa kuhangaika, mafundisho ya uongo na kundaweka siku gani. Enda kwa Yesu tu, anasema nitakupumzisha. Jifunze kwangu maana mimi ni mpole na mnyenyekevu. Chua nira yangu ni laini. Utakuwa na amani, utahangaika, utaishi na amani. Unaweza kumwabudu Kristo siku yoyote, unaweza kwenda kanisani siku yoyote, hata ukiwa nyumbani unamwabudu yeye. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ndiye Bwana wa Sabato. Sabato ilifanyika kwa ajili yako, sio wewe kwa ajili ya Sabato. Kwa hivyo wewe una mamlaka juu ya Sabato. Ndipo ukiamua hata kuomba saa yote, saa yote hiyo inakubalika mbele za Mungu. Hatuna saa maalum ya kuomba, hakuna saa maalum ya kuabudu Mungu. Unaweza kuabudu Mungu kutoka asubuhi mpaka jioni, unaweza kumwabudu usiku kucha, unaweza kuabudu ukiwa barabarani. Hakuna mahali tumeambiwa kwamba lazima iwe ni saa fulani, iwe ni siku fulani. Na hata kama ni siku fulani, kwa mfano kama ni Jumapili, hebu nikwambie saa hii Kenya inaweza kuwa Jumapili, lakini Japani ni Jumatatu na Marekani ni Jumamosi. Kwa hivyo kama Sabato ni leo, basi Kenya, basi wale wako siku gani? Mungu si wa mchafuko. Mungu anaelewa. Hawa waliopewa Sabato ya siku moja walikuwa inji moja, ambao wana saa ya namna moja peke yake. Kama Kenya tuna saa moja tu, saa ile ambayo ni ya Kakamega ndio saa ile ya Mombasa. Lakini wewe tumetawanyika dunia kote. Paulo anakuambia ya kwamba hiyo ilikuwa ni kivuli cha mambo yanayokuja. Kuweka siku ni kivuli ya Sabato halisi. Ndiposa waliweka siku, lakini wenye dhambi waliweka siku wakamsulubisha Yesu. Ni wanaweka siku ya leo, na niwezi siku ya leo wanaweka siku, na wanasengenya watu, na wanalaani watu, na wanatukana watu. Raha iko wapi? Naamini ya kwamba injili ya Bwana Yesu inaleta baraka, inaleta amani kwa watu wa Mungu, ili tuweze kumwakilisha Kristo katika njia ya upendo. Inasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanake, ili amwaminie asipotee. Bali anasema si kwamba anaiweka Sabato, hapana, amwaminie Kristo asipotee, awe na uzima wa milele. Haleluya. Mambo ya kuweka Sabato, Yesu alitimiza yote. Hiyo ilikuwa ni agano la kale, ilikuwa ni kivuli cha mambo mema ya agano jipya. Niposa mjumbe wetu Paulo wa agano jipya, watu wa mataifa mjumbe wao ni Paulo, anatuambia mtu asikukumu na hiyo. Kwa hivyo mpendwa, usijali mtu anayekuambia kwamba lazima iwe Jumapili au Jumapili au Jumamosi. Hakuna kitu katika agano jipya. Kama iko, basi watuambie imeandikwa wapi, na kama wao walitumwa na Mungu, watuambie aliwatoka ya wapi, aliwaambia nini, walidhibitishwaje. Paulo alidhibitishwa na nguzo ya moto. Paulo alidhibitishwa na ishara na maajabu. Na yeye ndiye ametufunza Sabato ya kweli, ni kuwa na raha ndani ya Kristo, kujazwa Roho Mtakatifu ndani ya Kristo, ukakuwa na amani siku zote. Amini ya kwamba kwa hilo jibu mpendo utaelewa ya kwamba Sabato yetu siku ya leo, kama Wakristo wa agano jipya, watu wa mataifa, sio kuweka siku yoyote. Hata Yesu anakuja kwa Wayahudi tena baada kwa watu wa mataifa, kuonyesha ya kwamba hizo Sabato wanaweka ndizo zote hazikuwasaidia. Ni kifo cha Kristo msalabani ndio kinaokoa mpaka Wayahudi, sio kuweka Sabato. Kuweka amri, tumeambiwa kwamba nalaaniwe anayeweka amri na asiweke zote. Ukivunja moja umevunja zote. Oh, Mungu atusaidie sana. Tusijilani wenyewe. Tuende kwa neema ya Bwana. Alisema tuende kwake, maana yeye aitimiza sheria yote. Alisema nilikuja kutimiza Torati wala sikuivunja, na akasema mnifuate. Niposa hakukataza wanafunzi wake kufanya siku kama siku ya Sabato. Alikuwa anajua yeye ni nani. Alijua yeye ndiye Mungu wa Musa aliyepeana hiyo sheria. Alimwambia kwamba kabla Abraham aweko, mimi niko. Na mimi niko ni yule mtu
kumtokea Musa akimwambia kwamba ndio kwaambie wanapokuuliza nani aliyekutuma utukomboe waambie mimi niko ambaye niko. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ukiangalia vizuri kabisa siku ya Sabato ya Jumamosi au ya Jumapili au ya siku yoyote tunaambia kwamba haituandami watu wa agano jipya. Na Sabato hebu nikwambie ilikuwa ni kivuli tu. Mbinguni unaweza kusema kwamba kuna Sabato gani mbinguni? Mbinguni hakuna Sabato, ni starehe tayari, ni starehe. Una amani, umeingia uzima wa milele. Kwa hivyo unahitaji ustarehe tena kwa sababu hakuna kazi unafanya mbinguni, hakuna biashara mbinguni. Kwa hiyo ni kwenda kustarehe. Nami naamini hata mmoja wa siku hizi Yesu akiruta tutaona kanisa lake takuwa na starehe kabisa ya muda mrefu sana. Na unajua kwamba Sabato ya Bwana ni umilele wa kujazwa na kuishi ndani ya Roho Mtakatifu. Ni wewe umekoma ili Mungu anafanya kazi ndani mwako. Paulo akasema ni yeye anayependa na kufanya mapenzi yake mema ndani mwako. Kwa hivyo usisumbuke mpendwa unapohangaika ati ya kwamba kwenda kanisani Jumapili. Hapana, unaweza kwenda hata Jumatano mwabudu Mungu na bado unakubalika. Unaweza kwenda hata Jumatano na bado unakubalika. Kwa sababu gani? Kwa sababu Sabato yetu agano la jipya Paulo ametuambia wazi kabisa sio siku yeyote, sio kuandama mwezi wowote, sio sikukuu. Sabato yetu ni raha tuingie ndani ambayo Mungu anapeana kuna Waibrania. Tujihadhari tusikose raha hiyo. Na hiyo raha inakuja unapoisikia sauti yake. Daudi akasema, Paulo ananukuu hiyo vizuri katika Zaburi. Daudi anasema mtakapoisikia sauti yake baada ya muda mrefu msifanye mgumu moyo yenu. Nyinyi kubalini ya kwamba Bwana ametuletea neema ya kutuokoa. Ukisikia sauti yake usifanye mgumu moyo wako. Na anasema njoni kwangu nikupumzishe. Njoni kwangu. Hasemi njoo ukaweke Sabato, njoo ukaweke siku fulani, njoo ukatii sheria hii. Hapana, anasema enda kwake akupumzishe. Yeye ndiye mwokozi. Sabato bila mwokozi tutapotea. Sabato bila damu kumwagika, bila kumwaga damu hakuna ondoleo la dhambi. Na nimekuambia kwamba hatuko chini ya damu ya mafahali na damu ya wanyama ambayo ilitia nguvu sheria ya Musa. Tuko chini ya damu ya Emanueli, Mungu ndani ya mwili. Emanueli, Mungu pamoja nasi, inaosha dhambi kabisa, inatuweka huru kabisa, inatugeuza asili yetu, inakuwa ni asili ya Mungu. Tunakuwa na amani hata dunia kama inayumba yumba, tunakuwa na amani. Watu wanauana, tuna amani sisi. Kwa sababu gani? Tembea katika nuru ya Mungu ya wakati wetu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mpendwa, usihukumike kwa sababu hukuweka siku fulani kama Sabato. Kwa agano jipya nitakwambia, na wanatheolojia wanajua, na wahubiri wa kweli wanajua, hakuna siku tumeagizwa kuweka katika agano jipya. Iwe ni siku ya kwanza, iwe ni siku ya Jumamosi, hakuna. Iwe ni Jumapili, hakuna. Kitu kilichoko ni kwamba wanafunzi wa Yesu kanisa la kwanza walikuwa wanakutanika siku ya Jumapili kusherekea kufufuka kwake Yesu Kristo, maana kufufuka kwake kumbenipa uzima na msamaha. Na wanasherekea Roho Mtakatifu alipokuja aishi ndani ya mwanadamu, Pentecost halisi. Niposa siku ya Pentecost, kama ukisoma maandiko, Waisraeli walikuwa wamekusanyika kule Yerusalemu watimize sikukuu ya Pentecost. Ukisoma vizuri kabisa, maana nasema kwamba siku ya Pentecost ilipotimia walikuwa wamekutanika kule, lakini Mungu akamwambia kwamba hiyo Pentecost yenu ni ya vuli. Mimi nina Pentecost halisi ya kutimiza unabii wa Joeli, nitamwagia wote wenye mwili Roho wangu. Bwana asifiwe sana. Ukiangalia vizuri ya kwamba sikukuu ambayo tumeambiwa kuweka sio Jumamosi, sio Jumapili, sio Sabato. Sabato ni raha. Na raha unahitaji raha siku moja tu. Mimi nahitaji raha ya juma mzima, siku saba, ya mwezi mzima, siku 30, ya mwaka mzima 360 siku, na miaka ya maisha yangu yote nahitaji raha, nahitaji amani, sitaji kusumbuka, nahitaji niishie Bwana. Na hiyo inachukua nini? Inachukua tu unapotimiza mwaliko wa Bwana Yesu uende wake atakupumzisha. Bwana asifiwe sana. Nipozo ukiangalia hawa walipojaa na Roho Mtakatifu walistarehe. Kama ni ndugu zetu, kama ni baba zetu, mama zetu, hawakusumbuka, walijua ni Mungu afanye kazi ndani mwao. Wao walistarehe. Na hiyo ndio Sabato ambayo tumeitiwa agano jipya. Sio kuweka siku. Na kupitia mjumbe wetu ambaye nafurahia sana na najivunia sana ni Paulo ambaye alikutana na nguzo ya moto. Na huyo Paulo anasema ya kwamba natukuzwa ofisi yangu. Na usisahau katika Ufunuo 22:18-19, na mshuhudia mtu yeyote asikiaye maneno ya kitabu cha unabii huu, kama ataongeza fikira zake ataongezewa mapigo, kama ataondoa
Sema daktari mtu wa uzima. Ndugu kana vile mitume waliofanya. Hao ndiyo msingi wa kanisa. Mitume ndiyo msingi wa kanisa. Tufanye walivyotenda. Ndiyo baba zetu. Ndiyo wazee wa kanisa wanawakilisha sisi. Kwa sababu mbele ya kiti cha enzi, kuna wazee 24. Wazee wa Israeli 12. Mitume 12. Wewe unawakilishwa na nani? Sisi wa Israeli. Kwa hivyo hatupaswi kuweka sadaka siku ya Jumamosi. Sisi wa Israeli tufuate baba zetu ambao ni mitume. Kwa sababu ndio umetuletea injili ya agano jipya, injili ya neema na msamaha wa dhambi kwa damu ya Yesu. Na Mungu awabariki sana na kufungua ufahamu uelewe mambo haya. Kama wewe ni dada, uelewe nafasi yako. Kama wewe ni mwanaume, uelewe nafasi yako. Uelewe nafasi yako ndani ya ufalme wa Mungu na uelewe sabato yako. Na utafurahi, utakuwa na amani, hautasumbuka na hakuna mtu wa kuhukumu wewe. Paulo anasema vizuri, mtu yeyote asiwahukumu. Nami narudi mtu yeyote asiwahukumu. Bwana wabariki, furahieni sabato ya Bwana mnapomjia Yesu na kuwapa raha ya nafsi zenu na mioyo yenu. Paulo akasema na amani ya Mungu ipitao akili zote tawahifadhi mioyo na nia salama bila lawama ndani ya Kristo Yesu. Bwana wabariki kwa jibu hilo. Asante sana. Lingine ambalo limekuwa likisumbua watazamaji ni kwamba je, ni halali mwanamke kuhubiri au kutawala mwanadamu? Hii ni swali nyeti sana na shangaza watu wengi. Limezusha ubishi na mabishano mpaka matukano. Lakini naamini kwamba hatukuletewa na Mungu tuweze kubishania, hapana. Ni tusaidie tujue ukweli, utuweke huru kisha tupate uzima wa milele. Kabla njibu swali hili, ningependa tu kwenda kitu kimoja ya kwamba tujue kitu kimoja ya kwamba injili kuja kwa mataifa kuna njia ambayo Mungu alipeana. Yesu alipokuja katika mwili hakuenda kwa njia za mataifa, hakuenda kwa Samaria, hakuenda kwa mataifa, ndio aliende kwa Samaria kwa yule mwanamke, lakini sio kwa watu wa mataifa, kwa sababu watu wa mataifa walikuwa na njia yao ambayo atawafikia akiwa mwana wa Adamu, akiwa na ishara ya mwana wa Adamu. Naangalia kwamba alikwenda kwa nyumba ya kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli, na kwa hivyo nasema kuna njia Mungu aliandaa injili kufikia mataifa. Ukisoma vizuri sana, Paulo ndiye mjumbe ambaye aliteuliwa na Mungu ili afikishe injili ya Bwana Yesu kwa mataifa. Kusoma katika Matendo ya Mitume 26:16-19 inasema ya kwamba Petro anatoa ushuhuda, Paulo anatoa ushuhuda yeye mwenyewe baada kuangushwa na nguzo ya moto akabadilika akaokoka, ya kwamba mimi Mungu aliniambia, Yesu aliniambia mimi ni chombo teule cha kupeleka habari njema kwa watu wa mataifa ili wapokee msamaha wa dhambi, niwafungue macho yao, niwatoe katika nguvu za giza, katika nguvu za nuru. Bwana apewe sifa. Kwa katika mitego ya shetani na wacha mambo ya giza wamrudie Mungu ili wapate urithi miongoni mwa watakatifu kwa wakitakaswa na imani iliyo ndani mwangu. Ukisoma katika Timotheo
wa pili 1:11 akasema mimi Mungu anaitukuza afisi yangu, mimi ndiye mhubiri na mwalimu na mtume wa watu wa mataifa. Hakuna mtu wa mataifa ataingia katika ufalme wa Mungu bila injili ya Paulo. Yeye ndiye chombo teule cha kupeleka injili ya mataifa. Naangalia kwamba hata barua zake alizoandika katika Agano Jipya zilikuwa ni barua kwa makanisa ya mataifa. Anaanza na Warumi, watu wa mataifa, wa Korintho, watu wa mataifa, wa Galatia, watu wa mataifa, wa Efeso, watu wa mataifa, wako wa Filipi, watu wa mataifa, wako wa Kolosai, watu wa mataifa, wa Tesalonike, watu wa mataifa. Maana yeye alikuwa ni mjumbe wa mataifa. Ndiposa Wayahudi walimkataa kwa sababu hakuwa na kibali neema mbele ya watu wa Yahudi, lakini alipewa kibali neema mbele ya mataifa. Naye Petro alikuwa ni mtume kwa watu wa Israeli. Na ukiangalia hata kitabu cha Matendo ya Mitume kimeandikwa na watu wawili mashuhuri sana. Ukisoma ukurasa wa kwanza, sura ya kwanza, Matendo ya Mitume hadi 12 inaongea kuhusu sana habari ya Petro akatenda. Kuanzia hapo 13 hadi 28 ni habari ya Paulo. Huyo ndiye mjumbe wetu watu wa mataifa. Ndiye ametufungua macho. Ndiye ametoka katika nguvu za giza kuabudu miungu, kuabudu sanamu, atoka katika kuabudu Yesu Kristo aliyefufuka, mwana wa Mungu aliye hai. Na ndiposa huyu ndio namtegemea sana kwa sababu ndiye ana mamlaka ya maandiko katika mataifa katika utaratibu wake. Ni mtu ambaye Mungu alimpandisha mpaka mbingu ya tatu, soma katika Korintho wa pili, mpaka mbingu ya tatu. Ukiangalia huyu mtu ni mtu ambaye Mungu alimwaga, Yesu alimwagiza katika nguzo ya moto, akamwambia peleka habari na nitakuwa na wewe, nikikuwa na watu wa mataifa maana nakutuma wewe. Kwa hivyo yeye anasema ndiye mjumbe wetu, ndiye mtume wetu. Kwa hivyo kama tukitaka kufuata Mungu vizuri, nasema tumfuate Paulo. Anasema mnifuate navyomfuata Kristo. Na niposa angesema katika Galatia 1:6 hati za ya kwamba mimi hata malaika atoke mbinguni ahubiri injili yote ambayo kuliko mimi nimehubiria na alaaniwe. Hata mimi siwezi nikarudi nikageuza injili yangu, maana hiyo injili nimepewa kwa ufunuo wa Yesu Kristo, siwezi kuibadilisha. Kama unaangalia kwamba huyu naye ukisoma hata katika Wakorintho wa kwanza 3:10-11 anasema mimi kama mjenzi mkuu nimeweka msingi, na hakuna msingi unaweza kuwekwa isipokuwa ule msingi uliowekwa, nao ni Yesu Kristo, na anayejenga anavyojenga juu yake. Kama ni mhubiri anajenga, kama ni askofu, kama ni reverend, kama ni nani, anavyojenga juu yake. Maana usijenge mambo yako mwenyewe, jenga sawa sawa na maandiko.